Praise God. Bwana Yesu asifiwe. He is good God. We thank God because he is faithful this time. Yes, sababu naye ni mweza yote. Bwana asifiwe sana na wapenda wote na wakaribisha wenye wako Dubai, wenye wako America, wenye wako Nyeri, karibuni sana sababu naye ni Mungu pamoja na watu wake. Tunamshukuru sana siku ya leo sababu tunaona yeye ni mweza. Asubuhi tulikuwa hapa tukimshukuru na tukamwambia kitufikisha jioni we shall worship. So he is good God. Bwana Yesu asifiwe na mbarikiwe sana. We thank God for today that on YouTube, yes, to Korife. We thank God because of good work that you have subscribed, yes, mpaka tukapata kuweza kuigia live in YouTube. Kwa hivyo, hiyo ni maendeleo ingine ya family ya Facebook. Ni family mzuri, tumeshikana pamoja. Kwa hivyo, may God bless you so much. Nataka kuwelokama kina Carlo. Carlo Shina kuona from US Boston. May God bless you so much. Karibuni sana wenye wako Amerika, karibuni sana. Hata wenye wako Nyeri tunawakaribisha, wenye wako Barini, kuota, wote tunawakaribisha. When you are called Germany, akina mother you had to. Where are you? May God bless you so much. Na when you wanatutebelea, wanatuabia, hey, wametoka wapi, na tunasembaga ni kufupisha usiku jameni. Yes. Najua tumeshida kama tumeshoka, tumeshida na mambo mingi, lakini sasa ni kufupisha usiku. Kwa hivyo, may God bless you so much. Jesus, you love me too much. May God bless you Wajiko. Na kuona ukiwa YouTube live. May God bless you Wajiko. Karibu sana. Sababu naye ni Mungu pamoja na watu wake. Na Wajiko, sisi tunasemaga hii ya leo ni kufupisha usiku. Kwa hivyo, tunasemaga ukiigia unatuambia umetoka wapi. Ndio tujue tunafika mpaka wapi. So may God bless you so much. Siku yangu imekuwa siku mzuri. Yes. Nimeona the faithfulness of our God. Yes, nilisema ya kwamba ukiamuka, ukishida, kama uko sawa, thank God. Because it is only because of his grace that you are there. So may God bless you so much. Najua kuna mambo mingi inapata watu. Kuna kitu moja tu nilisema. Jana nilishida hospitali Wajiko. Jesus, you love me too much. Uyo ni Wajiko, may God bless you. Let me see, najua niko mgeni kwa YouTube. Kwa hivyo nitakaa nikiangalia inaniambia lan. Sijui nini, tutaenda tukiangalia because tunaenda tukikuwa digital and digital. Jana nilikuwa hospitali. Na niko Lebanon. Wajiko uko Lebanon, may God bless you. Winnie Wahome, I'm here from Nyeri. May God bless you so much. Wenye wako YouTube, may God bless you. Nashukuru kuona tunaona Facebook live. Mother Ihatu nimeona umeigia na tuko YouTube live. So we are blessed. May God bless you so much. Wacha tupatie our Heavenly Father all glory, all praise because he is good God. Kwa hivyo nilisema jana nimeshida hospitali. Let me tell you, people of God, wakati unaangalia watoto wako, wakati unaangalia bwana yako, wakati unaangalia mama yako, your sister, hata wewe mwenyewe unajiangalia na unaona uko sawa, that is a reason, yes, to say thank you to God, to our God. Let me tell you, kuna kitu moja na hofia sana. Anthony Stewart, na kuona, may God bless you, always inspiring, may God bless you so much. Naona, who is this? Naona Winnie Wahome, na kuona sana, may God bless you. Naona ya YouTube, tutaenda tukijua haikai sana, kwa hivyo hata kusoma, hatusomi mzuri. Kwa hivyo kuna mambo mingi inapata watu. Na kama kuna kitu niliona, my brethren, wacha tukae tukikumbuka. Yes, si, najua ya kwamba hakuna hata siku moja tulikaa hapa, tukakumbuka wenye wako, yani kishwa yao, sio mzuri, sio kabisa. Hatujawahi obea hawa watu.
Lakini wacha nikwambie, naye Mungu ni nani? Mungu ananipeleka, akanipeleka nikaona, na akanipeleka mpaka hospitali. Sio pale tu tulienda kupeleka yule mama Rose. And I thank God. Tukitoka hospitali, kama mlituona vile tulikuwa tunapabana, na alikuwa naongea unasikia ati hata usiku huyo mama hararagi. Analala amefugiwa ni kuogea kuogea. Tafadhali mtu mwenye anaambia mtu unakaa kishwa baya, jihadhari sana. Sio kitu mzuri ya kuambia mtu. Huyo mama tulingangana, tukaenda mpaka hospitali. But we thank God because our God is faithful. Ikifika tu, wakati tulienda na akadugwa, na tukirudi mama yetu alikuwa soba. Hata alikuwa anatuuliza sasa sisi tumetoka wapi. Mpaka alikuwa anatuambia tulitoka huko usiku, tuharakishe tusinyeshewe. Alikuwa soba hata ongea. Mpaka kwa gari nilikuwa namuuliza, Rose, uko wapi? Kwani umelala? Ananiambia pana, sio silala hii masa. So I thank God. Our God is so faithful. Able to support like those people. Yes, with prayers. Tunawaombea. Sababu najua kuna mambo mingi. Lakini kuna kitu moja nitasema. Nao watu wakae mzuri wakijua kuna Mungu biguni. Wakati nilienda hiyo hospitali, nilikuwa naangalia watoto wadogo wako huko. Nikiangalia wale watoto, unaona watoto ni kama kishwa yao, unaona hii sio kawaida. Na ndio ninataka kusema ya kwamba wenye watu wenye wanaangalia watoto wenyewe, wanaangalia, yes, our mothers, wanaangalia our sisters, wanaangalia our husband, yes, na wanawatendea mambo mabaya, kaa ukijua kuna Mungu biguni. Na watu waogope sana. Ni kitu ya kuhusunisha. Nilikuwa nikiwaangalia na wahurumia. Yani huyo mtu apumziki. Yeah, ni kuogea, kutembea, kupigana. I'm telling you. Wacha tuombe Mungu na tuambie Mungu atusaidie sana. Tukae watu watakatifu na watu tutaogopa Mungu. Sababu naye Mungu ni Mungu mwenye nguvu zote. Let me tell you. Najua hiyo kitendo Mungu akiangalia akiwa biguni, naone ukifanya kitendo kama hiyo. Nakwambia hiyo kitu inahusunisha sana. Kwa hivyo may God bless you very much. Nawapenda sana. Nilikuwa nataka kuambia mama Mudhoni, yes, Rose, saa hii ni mzuri, ako sawa, lakini kesho atapelekwa kudugwa tena, na tunamuombea. Mungu amsaidie aweze kukaa mzuri pamoja na watu wake. Matayo wa moyo, may God bless you so much. Nimekuona, karibu sana. Madhaihatu, karibu sana. Na watu wa Lebanon, Bwana wabariki sana. Na waona Esther Adi, na kuona uko YouTube live, may God bless you. Kwa hivyo Bwana wabariki sana, na tuendelee kupenda huyu Mungu. Siku ya leo tutapata tuone challenges zenye zinakuwa kwa marriage, kwa wanaume, hasa kwa wamama. Juu najua kuna challenges mingi sana. Hata sometimes tunaonaga tu kama ni mama anapataga challenge. Lakini nimekuja kujua kube kuna hata wazee wanapitia mambo makali sana. Na ndio tunataka tutiane moyo siku ya leo, tutiane moyo ndio naye Mungu asidi kutubariki. Sababu nakwambia kuna kitu mzuri kama kukaa tukitiana moyo. So may God bless you, Martin Madheli, na kuona, may God bless you, na kuona uko YouTube live, may God bless you, karibuni sana. Najua this is our first time to be live in YouTube, but we thank God because he is so faithful. Kwa hivyo tutaomba ndio tuende, ndio tuangalie those challenges, because najua naye Mungu anatupenda. Ndio alitupatia hii wakati. I thank God because of the challenges that I have faced. Kwa hiyo situation kuwa nimeipitia, that's why I have something I can encourage you with. I have something that I can share with you. Even I thank God that I have a smartphone, because I could have something to tell you, but maybe sina smartphone.
So may God bless you so much. When your water wa arrive, Bwana wabariki sana na muona kabisa. Na mpeda hii tunasemaga ni kufupisha usiku. Juu tunajua sasa watoto washalala. Yes, na wengi wetu tunataka watu kama nyinyi tufupisha usiku na nyinyi. So may God bless you so much. We are going to go before God. Dio sasa tuigie kwa our sharing for today. So may God bless you sana na wapeda sana. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna muweza kama wewe, hakuna Jehova kama wewe, hakuna muweza kama wewe, hakuna muweza kama haleluya, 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 haleluya. Father, in the name of Jesus Christ, I come before you tonight, O God. I worship you, my Father, because you are faithful to us, O God. Thank you, Jehovah, because of the gift of life tonight, O Jehovah. Thank you, Father, because of your care from morning up to this time, O God. We worship you this night, King of Glory, because you are faithful to your people, Redeemer. I thank you, my Father, because of our sober of might, O God. I thank you, my Father, because we can move all our be. We thank you that we can hear your word today, O God. We thank you that we can see Jehovah Redeemer. That's why this night, O God, I commit your people unto our able hand, O Jehovah. I thank you because I know and I believe, O Redeemer, that you are going to meet with your situations, O God. You are going to meet with your challenges, O Jehovah. Father, I pray for all families, O God. I know like this time, O God Almighty, that our economy is low, O Jehovah. I know kuna challenges all be, but how I pray tonight, God Almighty, that you are going to visit your people, that you are going to meet with their needs, O God, in the name of Jesus Christ, O God. As we share with your people, Abi, how we pray, my Jehovah, that God Almighty, you are going to open our hearts, O God, that you are going to give, O Jehovah, that you are going to minister to your people because you are good, God Almighty. Meet with their need, O God. You know them, O Jehovah. Ora be, how I pray, King of Glory, that you use me, O Jehovah, as your vessel in the name of Jesus, O God. Give me favor to your people in the name of Jesus, O Jehovah. Hear your people, King of Glory, my God and my Savior, them that need to see you in their families, O God. Oh, my Father, talk with them because you are good, God Almighty. Thank you, King of Glory. We welcome your presence now, Jehovah. We come against any confusion, O God, any evil spirits, O God Almighty. We destroy them with your blood, Jehovah Rabbi. Oh God Almighty, we release ourselves unto you, God. Take over, oh Jehovah. Jehovah Redeemer, take over. Oh my God, we welcome you are here just now. Jehovah, to control, King of Glory, and to minister to our people. In the name of Jesus Christ, we do pray and believe. Amen. Amen, amen. May God bless you so much, people of God. May God bless you because he is God, God. Bwana wabariki sana sababu mapeda.
Anthony Matayo, mubarikiwe sana. Kwa hivyo hii ni siku mzuri yenye Mungu ametutayarishia. Tuwe tunakutana, tukutane pamoja, tuoge. We share because naye Mungu ameona hiyo ndio mzuri. So may God bless you so much. Najua ya kwamba kuna mambo mingi sana tunapatana nayo tukiwa kwa doa. Mi nimekuwa na doa and I know all the challenges, yes. Na tena nimekuja kujua challenges migi hata wakati nimetoka nje ya doa. Because now I could meet, yes, I'm meeting with many people. Wenye wakona challenges, wanakuja kuomba advice. Kwa hivyo nikiangalia naona kuna challenges na kuna shida kwa doa. But we thank God, we thank our God, because ametupatia hii wakati, tutakuwa tunaongea, tutakuwa tunajadiliana. Now that's why I said, kama uko na good testimony, yes, Kimero Finkoi, Nakuru Town, tuned, watu wa Nakuru mbarikiwe sana, and you are very much welcomed, yes, ndio tuweze kuendelea pamoja. Na ndio huwa nasema, yes, kuna watu wengi wako na testimony. It is good to give a testimony. Because through your testimony, you will encourage somebody. Kuna mtu anaweza kuwa saini kuisha anaisha. Even sometimes napokea simu. Ukipokea simu unasikia huyo mtu ako na machozi mingi. Yes, her heart. Yes, it is broken. Let me tell you, my sister, my brother. Through your testimony, yes, utapatia huyo mtu nguvu na ataona ya kwamba kweli kuna wengine walipitia. Unajua sometimes unapatana na mambo mazito kwa doa. Yes, mpaka unaanza kuangalia unaona kama umefika mwisho ama kama mambo yenye unapatana nayo hakuna mtu mwingine amewahi patana nayo. Evelyn Mizia Anna Chikoi, may God bless you, Muko YouTube Live. Kwa hivyo Bwana wabariki sana, nimewaona na nimewakaribisha. Kwa hivyo it is good to give a testimony. And it is also good kama uko na kitu inakusumbua. Tafadhali my sister, my brother. Yes, don't hide it. Yes. Nilisema, sio watu wote, tutakuwa tunapatia shida zetu. Ama, what we are going through. Nilisema, kuna afraid enemy. Na kuna afraid. Yes. Kuna rafiki mwenye anajifanya ni rafiki yako kweli. Na mwenye anajifanya ni rafiki yako. Na yeye kumbe ni adui yako. Na huyo mwenye anajifanya ni rafiki yako na ni adui, ndiye anakuaga mzuri sana. Yes, Ruby Mosos na waona sana. Na waona mkiwa na waona mkiwa kwa mkiwa YouTube Live. May God bless you so much. Huyo rafiki anajifanya ni rafiki, ndiye anakujaga na good smile. Yeye ndiye anakuja ukimwambia yenye mnaenda na mzee wako. Yenye munaperekana. Yes. Vile pengine unasubuka na bwana yako. Naye dia anakuja kufanya kama anakutia nguvu. Na anataka uendelee na kumtolea. Uendelee na kumpatia pini hiyo na password. Dio akaweza kuwithdraw. Na dio nilisema pini yako ni bwana yako. Pini yako ni bibi yako. Yes. Don't give them your pin and your password. The way, ukiwa na mpesa. Kama mimi ka mpesa, kagu sipeanagi. Mi sipeanagi pini yagu ya ka mpesa. Yes. Mi nafishaga nikiweka na wekaga hivi kama nimefisha. Hata kama nikopala na agariaga kama kuna CCTV. Dio nijue vile nitaandika hiyo ka pini kagu. Kwa hivyo na wewe ukona bwana hapo. Ukona bibi yako. Weka pini yako mzuri. Washa ware marafiki. Sababu hao marafiki wanagojea uwape pini yako. Ndio wakaweza kuwithdraw everything. Kwa hivyo mambo mingi unapitia. Yes, sio ya kupea kila mtu. Kuna rafiki. Naye ni Yesu. Let me tell you. Sijaiona mtu mwenye alitembea na Yesu. Exactly my husband married my best friend. They live hopeless in Nairobi bed. I don't have. Oh my goodness. May God bless you so much. Munaona kama this is little stories. Yes.
Let's little stories. Kwa hivyo na kuambia best friends zenye mnasema ni my best friend. Yes, I don't have any lady friend. 8 years since divorce, I still single at my kids. Yes, huyo ni mtu amerefuka. Na tunarefushwa na yenye tunapitia. He, unasikia gashida ni mwalimu. Yes, I thank God Luth Getao through mom. Yes, shida inakuaga mwalimu. Let me tell you, may God bless you so much, Annette Koi. Yes. Let me tell you, shida inakuaga mwalimu. Washa kusema ati niko na best friend. How my best friend, diyo wanakuja kuithidro. Unaenda kumwabia kama ukona shida. Unaenda kumwabia hapa, tunasubuania na mzee hapa. Yeye anajua kweli nikiingia pale. Iyo diyo kitu ya kwanza nitaodokea. Yes. Diyo nasema kapini uweke mzuri sana. Kapini usiwai peana. Lakini sijaiona mtu hata mmoja ameenda kwa Yesu. Yes, mimi nimekuja kujua. Rafiki mzuri ni Bwana Yesu. Let me tell you. Sometimes hata vitu zingine. Yes. Sitapeana. Si mnaona hata Yusufu ya mwenyewe. Yusufu. Yes. Mtoto wa Jakufu. Wa Jacob. Alienda akaambia brother sake about his dream. Yes, akiona ni kitu mzuri unaenda kupeana. Kube waligoja pale, diyo wakamuze. Let me tell you, Jacinta from Saudi Arabia, may God bless you so much. Joel Kasigo, may God bless you, karibuni sana. Let me tell you, kube alipeana ile dream, nao diyo walimuza juu ya hiyo dream. Na diyo ninasema, how my best friend munaweka kwenu, how my best friend. How diyo wanakuja kuithidraw pini zetu. How diyo wanakuja kuithidraw pesa zetu. Kwa hivyo tukae tukiwarada, enda kwa Bwana Yesu. Enda umuabie shida zako. Yes, yeye diya liuba huyo mzee. Yeye diya liuba huyo mama. Enda umuabie kwa nini ananitedea hii na hii. Let me tell you, kama ni today, siwezi sema. Ha! Siwezi sema. Wee! Iyo apana. Hata iyo ya kuentertain. Washa ni kuabia ladies. Najuaga sisi tuko hivo. Very excited. Unakuja tu. Kakitu kadogo ukifanyua. Unakuwa very excited. Unaanza kupeana mapini. Ati unaona mtu ameingia. Unampeleka kwa table room. Unamwabia hapa diyo table room. Hapa diyo sitting room. Hii diyo bedroom. Master bedroom diyo hii. Tunafanyaga hivi. Hivi diyo. Let me tell you, take care. Take care. Kama amekutebelea, washa hata kuexpose your children to them. Yes, they will brainwash your kids. Yes. They are not. Let me tell you, don't expose your kids to anybody. Your kids is for you and your husband. Yes. Kama ni watoto, kama ni mambo, amekuja kutebea, yes. Maybe it is about a business. Kaeni chini, mpatie chai, ogeni about that issue. After that, let her go. Usimwabia mambo ya muze, kama ni mgojwa ama sio mgojwa. Yes, my best friend, best friend are the worst enemies, yes. Watching from US, may God bless you. Yes, they are. Washa kama ni business, mfanyie business. Juwata awa huyo mama mwenye atakuja, di atakuja anse kusema, kama ni mimi, umemwabia ile challenge unapata na mse. Naye anaanza kukuabia, kama ni mimi, singefanywa hivyo. Kama ni mimi, hata mimi haniabiagi kwagu. Hapo diyo unaanza kuona, hapo napo, diyo unaanza kuona mzee, mama, hakuwa natesa mzee kitabo. Bereni walikuwa wamekaa mzuri na mama. Na diyo nilisema sio wa mama peke yake wanateswa. Hata wa mama tunatesa wazee. Na most of the time it is from our best friend. It is from our friends. Diyo ni mimi nitasema tuagalie sana marafiki wenye tunatebea na wao. Yes, agalia mzuri sana. Marafiki wenye unatebea na wao. Jumama atakuja pale, anaanza kuona unatreat mzee wako mzuri.
Mzee anakuja anakuuliza, hey Virginia, hapa ningetaka hivi na hapa ningetaka hivi, ama kwa nini ulifanya hivi? Yes, na hiyo ni jukumu ya mzee, lazima waulize. Wanauliza na heshima na wanauliza na upendo. Hiyo ndio tulisema. Sio ile ya makelele, sio ya ile ya vita. Yes, hiyo tuliondokea. Na tukasema Mungu aliwafugalisha mkiwa wawili, mtatii each other. Kwa hivyo atakuuliza, atauliza kwa heshima. Na ndio inafika unaanza kuona watu wakianza kusema kweli. Yes, kweli baba Joroge alikaliwa, alikaliwa na bibi yake. Yes, alikaliwa na bibi yake. Na ni kwa nini? Juu ya ile upendo. Na juu watu nao hawatakagi kuona. Yes, hawatakagi kuona watu wakiwa wamependana, ndio wataanza kuleta shuki katikati yako na bwana yako. Na most of the time, hata divorce mingi tunaona, sio ati kwa sababu mse na mama hawakuelewana. Yes, mashida inakuwa. Hata kama ni bishop na Leverett, mashida inakuwa. But let me tell you, kuna ile njia ya kusolve. Lakini most of the time, I have come to know, yes, our friends, third party, ndio analeta kutoelewana. Ati hata mkikana mzee wako hamwezi elewana, because kuna shidano ingine pale. Hallelujah, we are coming against, yes, those shidanos, those needles, in the name of Jesus Christ, washidwe katika jina la Yesu. Yes, unatetea wasee, kwani hawafai ku lekebisha watu wafurahishe. May God bless you so much. Tunakuja hapo, tunatetea wazee na tutatetea wamama. Juu nimekuja kusema, most of the time, nakujaga kusema natateaga wamama. Leo nataka tusimame mpaka na wazee wetu. Hallelujah, najua hapo tuko pamoja. Tuelewane, tuko 50-50. Hakuna mwenye tutatetea, kila mtu atasimamishwa kwake. Si unaona? The departed ndio tumesema ndio inaletaga shida. Na ndio unakuja unaona, hata kama ni mama, yes, unasikia wameanza kuambiwa, mimi hawezi niambia hivyo. Yes, mom. Okay, may God bless you, may God bless you, Mwangi na kuona. Ndio unakuja unaona, yes, mama anaambiwa ya kwamba, mimi siwezi ambiwa hivyo na mzee wangu. Na hapo hapo ndio nimekuja kugundua. Yes, kuna wazee wamenipigia simu sana. Ndio unaona nikitaka leo at least tusimame na wazee wetu. Yes, kesho tutasimama na leo mimi nitasimama na wazee leo. Nitasimama na wazee sababu naye nao wazee nimekuja kujua juu wamenipigia simu sana. Na nimekuja kujua ni pale afraid yule mwingine that departed ndio analeta kale kamwimba. Anaanza kusema ati wazee, ati anakuja anasema yeye hawezi fanyiwa hivyo. Na kutoka hapa unaanza kuona mzee, mama ameanza kutetesha mzee. Kuna wazee mpaka wameniambia ya kwamba, yes, murata mwega na Yesu, wamekuja kuniambia ya kwamba ndio unapata mama ameanza kutandika mzee. Na hata kuna kitu mzee anaweza sema mama asikilize. Na sio ati wakuwa wanaelewana, walikuwa wanaelewana. Na ndio naona hata mzee ameigiza uoga kwa nyumba. Yes, ameusiwa uoga. Yes, niende ilio heho, niende ilio huoya, ndi mutumia. Ndio naona mzee anakuja. Hebu nikwambie juu siku hizi, sisi wazee tumekaliwa sana na hakuna mtu wa kututetea. Hallelujah! Virginia is there. Washa nisimame na wazee leo. Juu najua ndio unaona mzee anakuja anasimamisha gari pale. Yes, analala kwa gari. Na let me tell you my sisters. Yes, kuna wazee wengi wako pale. Unaona mtu anaingia kwa bar from morning. Yes, hata wengine wanashindwa na kuenda kwa job. Tunaona kama wazee wetu hawataki kusupport their family. But let me tell you, hata dipate iko pale. Na ndio inakuja, yes, kama
umeolewa na yule amekuoa anaedaga kukunywa chai kwa mamake morning, lunch and dinner, huyo utamwambiaje? Lazima nitaongea na yeye. Nitaongea na yeye baada ya kumaliza hii. Sasa tunaona huyo mzee anaenda kwa kwa unaona kama hataki kusupport iko kwa nyumba. Mpaka unaona akikaa kwa bar, hakuna kitu kingine anafikiria, ni stress. Na sio ati waelewani na nini, hawaelewani na bibi yake, lakini kuna mtu mwenye ako pale mwenye anapiga sidano. But this today, let me say, ebu baba na mama, tujaribu kuangalia that party mwenye analeta matoelewano katikati yenu wabukiwa wawili. Hawatatua hatutawasikiliza. Boy Sherald ni ageiro kiene wazee watu na Boy Sherald, lazima tusimame na wao. Kwa hivyo wa mama, kuna kitu moja nataka kusema from today. Wacha kwanza wasee kwanza pale tuongee kidogo. Nimesikia kuna mzee naye amekasirisha mama pale, akiamuka asubuhi ako kwa mama yake, ama jioni anakula kwa mama yake. Hapo kuna kitu moja tulisema, mother in law na biological mothers. Yes, hapo tuangalie mzuri sana. Kuna wale hawataki kuona vijana wao. Yes, watu wanataka tu wakae pale. Mama hataki kurelease mama aende akapike kwake, anataka akae pale. Kwa nini? Sababu anafikia kale ka mfuko, anajua kijana yake ako na kakitu, na ile kiko kwa mfuko ndio anakaribia. Na that's why unaona ya kwamba hataki kijana yake atoke hapo. Unampembeleza na food na chai, unamuonyesha asiende kukula kwa bibi yake. But from today, mother-in-law, wherever you are, I am a mother-in-law. Hallelujah. I am a biological mother. Amen. Kwa hivyo tungesema ya kwamba kama kijana yako ameoa, kama kijana yake ameoa ama msichana ameolewa, washa akae na bibi yake kwa nyumba, wapike wakule. Yes, muonyeshe kupenda bibi yake. Juao wanakulaga kwa mama zao, ndio anaenda kuambiwa, yes, you did not marry the right person. Kama ugeoa wajiko, naona angefaa sana. Hiyo familia naonaga ikiwa na wasichana wazuri sana, lakini huyu ulituletea sio mzuri. Let me tell you, it is not good, it is not right. Kwa hivyo boy shout, agalie atoke kwa mama yake, na ya mama yake toa kijana kwa nyumba. Kama ni sukari, nilisema tutakuwa tunanunuliwa sukari, tunaletewa na kila kitu tunaletewa. May God bless you so much. Sababu mam, okay. May God bless you so much. Naona tunaendelea mzuri. Watu wanasema bado tunaendelea mzuri. Kwa hivyo may God bless you so much. Kwa hivyo vijana wa mama waangalie na hao wengine waangalie that party tuyodoe kwa haruzi zetu. Kama ni mzee ako kwa nyumba, ndio mama angalia mzee, ndio mzee asiende kwa bar akae mpaka asubuhi, mpatie raha kwa nyumba. Yes, kama ni kitu unataka kwa heshima, najua tutakuwa tunapewa. Na most of the time tunapata hata wazee nao, sometimes hata hao nimekuja kujua wanakosa kazi. Lakini kitu moja tu nitasema, wakati tulimulishikana mukakuwa wawili, mukakuwa mukiwa wawili, mukashikana, mumekuwa kitu moja. Na kama mumekuwa kitu moja, kuna kitu moja inasubua watu sana. About salary. About jukumu za nyumba. Sababu hapa, na mimi hiyo najua sana, na ninajua hiyo. Ati tunaona ya kwamba, kama mzee ako kwa nyumba na ako job, ama kama hayuko job, jukumu ni ya mzee. Kila kitu ni ya mzee. Lakini leo nitaangalia niseme ya kwamba boy shout, girl shout, wako the same.
tukifika kwa matumizi ya nyumba. 50-50 watoto tulizaa tukiwa wawili. Wakakuja, wakakuwa blessings. Kama ni umeleano mzuri, yenye nigeonelea ni ile, sasa huyu ni mama, sometimes hati mzee akiwa na pesa kwa mfuko, hataki mama ajue. Na wale mami boy wafanyiwe nini? Wale mami's boy. Okay. Tunafika hapo. May God bless you so much. Tunaona sasa ni 50-50. Kama jukumu ni za nyumba. Yes. Huyu tuko na mahitaji mingi ya nyumba. Tunakaa chini. Wacha tuelewane. Juu hakuna kitu tunafishana. Tumekuwa kitu moja. Na kama tuko kitu moja, hakuna kitu sioni kifishana mambo. Kwa hivyo tunajua ya kwamba hapa wanakula kwa hoteli wakija wameshiba. Na wakati amekushapa mamake humuita kababa. Hiyo kitu inaniuma sana ama ama kushikia kisu ati ya kukate. Matiti uajishe mtoto kunyonya. Uwasishe mtoto kunyonya na wanashikania na mama yake. That's very bad. That's very bad. Wamama mahali tuko. Let me tell you. Yes. Uyo msichana alioleka kwako ni mtoto wako. Na ni msichana wako. Na sijui kwa nini unaezata kukiwa na shida kwa nyumba. Ama huyo msichana hata hana access ya kukuongelesha. Juu umekuwa mommy's boy. Yes. Wamama hapa kwanza tuangalie sana. Tuliliza wa boys. Kama wameoa, wameoa. Na tuodokanie na ujue huyo ni mzee. Wa mtu, ni baba ya mtu. Ni mtoto wako, lakini ni baba ya mtu. Ako na jukumu. Na sioni ni kwa nini. Yes. Sioni ni kwa nini unaweza jua anatesa hule msichana uliletewa. Kwa harusi vile tunasimama. Hata kama ameoleka. Hata kama kumekuja mgeni. Yes, tuache kujipaka mafuta. Ati unakuja unaambia mtu nilio kijana wangu alioa, nimepata wakunisaidia, nimepata wakunifulia, wakunishotea maji, wacha tufike kwa nyumba. Usikie kuna shida hapo. Nasikia mnawaita kababa. Unaona kama ni bigi, ni Victor amefanya. Unataka aende, akienda utafanya nini? Hiyo ndio nilisikia mtu mwingine akisema. Yes. Unataka aende na siwezi nikakuoa. You cannot marry to your boy. Yes. Kwa hivyo unaweza, kwa hivyo ni kushikilia na kama kuna shida, huyo msichana ako na shida, ni msichana kama wako. Kama mimi singetaka, yule msichana wangu aende mahali, achapwe na madhaini yo afurahie, kwa nini ni, na mimi nifurahie? Ndio unasikia maandiko ya Mungu ikisema, vile hutaki, vile wewe hutaki kufanyiwa, usifanyie mtu mwingine. Na let me tell you, vipo tu unafurahia, mtoto utasema ni mtoto wenyewe anachapwa, na unafurahia. Na ndio unaona hata wa mama wengi. Yes. Wamekosa mpaka unaona sura ya mama imeanza kusolota, unaona sio mzuri sana. Ni kwa nini? Ni stress na depression. Yes. Nilienda huko unapata mama, unaona ako na kila kitu Kenya getaka. Na ako hospitali kishwa yake imeruka. Depression. Kwa nini wewe mse upe bibi yako depression? Juu mmeshikania na hakuna kitu inaumaga mama. Let me tell you, my brother wherever you are. Hakuna kitu inaumaga mama kama kupika na kutayarisha. Na wewe unaenda unaingia hoteli, unaenda unaingia kwa mama yako unakula. Ukifika pale akikuletea chakula unamwambia umeshiba. Let me tell you, hakuna kitu inaumiza mama kama hiyo. Kwa hivyo ketaka sana tulekebishe. Wasee, sisi kama wa mama, tutalekebisha. Na mukikuja kwa nyumba, mutapataga, tukiwa na a good smile. Yes. Na mutaona sisi, kubadilika, tutabadilika. Tumeogea sana na wa mama.
na ninajua ningetaka muniandikie. Yes. Mwenye amesikia mama alikuwa amekaa hivi lakini ameona mabadiliko. Sababu hakuna vadipati. Lakini tujaribu sana kukula shakura ya wamama na tuodoke. Yes. Tuache kukua mama's boy. Penda bibi yako. Hakuna kitu bibi anapenda kama kupendwa na mzee. Na wewe mama acha nikwambie, hakuna kitu inapendeza mzee. Yes. Kama you submit to him. Hallelujah. Yes. Wanafurahi sana. Taburisha mzee wako. Muheshimisha kwa watoto wako. Yes. Mutabue. Wageni wakikuja. Yes. Muheshimisha kwa watoto. Abia watoto, this is your father. Na wenye wa mama na wenye wazee. Tumesoea haya masoea. Ya kuhaibishana ama kukeleleshana kwa watoto wetu. Wacha ni kuambia watoto wanaumia sana. Niulizeni niwaambie. Watoto wanaumia sana. Yes, wanaumia sana. Kwa hivyo, tujaribu kupeana heshima sisi wenyewe. Kwa watoto tupeane heshima na kwa watu tupeane heshima. Hapo ndio nilisema. Mama wakitembea na mzee, ndio sema mkikutana kighafla. Waza kuambia watu, huyu ni mama wa kwetu. Atajuaje ni mama wa kwetu na mna gani? Atajuaje ni mama wa wapi? Pengine ni jirani, pengine tuseme kwetu ni Nyeri, aseme kwa bado ni Nyeri. Yes, muheshimishe. Yes, first lady. This is my sweetheart. Hallelujah. My honey, my dear. Yes. Mpaka yeye anajisikia. Mimi najiweka pale kwa ile kiatu. Vile nigesikia. Najiweka tu pale. Na hivyo nasikia vile nigesikia, I know hata huyo bedu wa jiko wako hapo. Najua hata yeye agesikia hivyo. Kama mzee amekuja, ameanza kumwambia vile anampenda. Yes, hakuna kitu mzuri kama kumwambia, kama kuambia bibi yako, kama kuambia vile unampenda. Yes. Kwa hivyo may God bless you so much. Tutaendelea na hii kipindi tukiangalia kasi ni kusaidiana. Yes, kasi ni kusaidiana. Yes. Kwa hivyo kasi ni kusaidiana. Kama ni watoto ni 50-50. Umeleta boga. Pengine tulikuwa nikidhani tunakula sukuma. Ninaona mzee amekuja na kakuota. Nimeona mzee amekuja na tumatubo. Tunaweka pale na tunafurahia. Yes. Today mama anasema, leo mimi ndio nakupeleka outing. Si ati wa mama sisi ndio tutakuwa tunapelekwa. Hata sisi tupeleke wazee wetu outing. Yes. I wish kama ni saa hii. Niko hapa mam from Meru. May God bless you so much. Now, okay, naona tu tunaendelea mzuri wenye wako YouTube. Yes, wanaendelea mzuri na maswali yao. Naipenda sana na vile wana comment. May God bless you so much. Kwa hivyo hata wa mama tutakuwa tunapeleka wa husband out. Yes. Unamwambia leo my husband, ni mimi na kupeleka outing. You never know, utafanya wedi, unampeleka mkifika pale, upate hata alikuwa na kitu. Yes, anakusurprise. May God bless you so much. Mimi geoba, nione upendo kwa mafamilia. Because I know, inaumiza. Na watoto wanaumia. Kwa hivyo nigetaka wenye wakoka kupaisa hii. Yes, jaribu mushikana pamoja. Jaribu mupende watoto wenu. Jaribu kuondoa watoto kwa vita zenu. Yes. Kama mko na shida na mama ya, na bibi yako. Yes. Gojea watoto walale muingie kwa bedroom. You solve your problems. Yes. Don't expose yourself to the children. Ndio hata watoto wakaweza kuheshimu baba na wakaweza kuheshimu mama. Na I'm telling you, ya ukidhuru kufanya hivyo, you are building their future. Hallelujah. Do you know how watoto... Yes, watajua ya kwamba. Yes, kijana atajua mama ni wa kuheshimiwa. Na ninajua very much. Na ningetaka muwe mkiniandikia. Kuna familia wanajua mzuri sana. Ati mimi nililelewa kutoka nikiwa mdogo. Sijawahi ona vita kwetu. Si ati ya kukuagi na vita. Hata pengine wanakaa kwa nyumba. Wanapigania kule bedroom. Yes, you never know. You never know. Pengine wanapigania kwa bedroom, but they know how to control themselves. Sababu sile ya kupigana ukitupa. Ni hile ya kupiga ukirudisha. Yes,
ni ile ya kupiga ukirudisha. Kwa hivyo sio ile ya kulipana kwa kuletana kwa watoto. Na ndio unaona kijana anasema kweli mimi sikuona mama yangu akikeleleshwa na baba yangu. Na sijaiona mama yangu akirushia mkono mdomo baba yangu. Baba yangu sijaiona akilala nje. Isipokuwa vile pengine tukuje tusikie kuna badhishi mahali ama kuna mkutano mahali. Na sio ile mkutano wasee wamesoea. Sio ile mkutano. Tunawapigia basi unampagia ka sweet case. Anakuambia naenda kesha. Jameni. Angalia mzuri sana. Sisemi hiyo. Anasema ni kesha anaenda na kube. Yes. Yeah, may God bless you so much na Nyawira Muga, may God bless you so much. Hebu mwabie Julia siku hizi wasee wanatukalia sana. May God bless you so much. Kwa hivyo sio ile tunapagia wasee wetu mizigo ati wanaenda kesha. Kube akona gashugua na pale. Guko ndio anaenda kukaa siku mbili siku tatu. Atakuja kukuambia alitoka kesha. Mimi nimeona hivyo. Mkiniuliza mimi nimejua hivyo. Kwa hivyo sisemi hiyo ati umelala nje. Hiyo sitaionea mahali. Hile, kwa hivyo mtoto atakaa kijua baba yangu halalagi nje. Hata huyo kijana akikuwa mkubwa atakuwa kijua baba ni wakulala kwa nyumba. Yes. Mama ni wakulala kwa nyumba. Naonaga mama yangu wakidiscuss na baba yangu. Kwa hivyo atakaa kijua kube mama wanakaaga chini na baba wanadiscuss. Na naona mambo yao iko hivi. Hasikii wakirushania mdomo pale. Hata unasikia mama akiambia mzee, hata nilisikia huku soma, hata ulifika, hata ulishika mpaka watoto wanashindwa. Kwani kuna siku mlikuwa shule? Hata hawezi kumbuka ni ile mnaongea utotoni. Juu sasa mtoto amewakuta mkiwa wakubwa, mkiwa kwa job. Kwa hivyo sasa mkianza kuulizana mambo ya shule, mtoto anashangaa. Sio hiyo. Sio hiyo. Ni kukaa chini, mnaulizana hapa na hapa. Watu wanakaa, familia inakaa na raha. Hakuna kitu mzuri na hakuna kitu nitasema kenye ingefurahisha mtu kama familia yenye iko pamoja. Hivi. Yes, umoja ni nguvu. Yes. Yes, naona naona watu wanasema umoja ni nguvu. Kwa hivyo mkikaa pamoja hakuna mambo mingi itawapata mambo mabaya. Mtakaa na watoto wenu mtalea watoto mzuri. Hebu niambie mtoto kama amelelewa kwa familia mzuri yenye hata haina mashida. Yes. Even me, I admire my children. Wakae kwa familia kama hiyo. Ni nani atakagi wavinia yake ikae mzuri? Ni nani hagetaka kulea watoto wake? Kama, yes, first family. Yes, my children. Yes, front line. Hallelujah. Mimi sige peta. Nadio, mimi sige peta hata kidogo. Nione mtoto wako akiteseka mahali. Na kama wewe unapenda mtoto wako na hugeteseke mahali, kama mzuri na mzee wako. Ikimwagika imemwagika. Ikimwagika kama imemwagika, wacha tujaribu kuangalia sasa vile tutakitengeneza with our God. But wenye wako na watoto wenu, wenye mko na watoto wenu, please please please, yes, show them a good example of a good family. Hallelujah. Yes, upende ukiona watoto wako. Yes. Oh, hallelujah. Nasikia niweke kamera yangu mzuri. Hallelujah. Wache. Naenda nikijua. May God bless you so much. May God bless you. Sijui kama imekuwa sawa, but may God bless you. Taenda nikijua. May God bless you. Kwa hivyo tungetaka muweke watoto mamu set the camera. Hatukuoni. Jimmy. May God bless you so much. Sijui kama mnaniona sasa, I don't know. Sawa, may God bless you so much. Nitaangalia hizo settings, najua wataalamu wakubali, lakini watakuja kunionyesha. May God bless you so much, Bwana wabariki. Kwa hivyo tujaribu kuangalia watoto wetu wakae. Yes. Yes, teremusha kidogo.
Sai mo. Munaniona mzuri sasa. May God bless you so much. Napendaga kama kuna itilafu, kama kuna shida, munaniambia ndio at least tunaendelea pamoja. May God bless you so much. Yes, ma'am, please, ama usimame. May God bless you so much. Kuja uniangalie hii kamera. Kwa hivyo, may God bless you so much. Bwana wabariki sana, sababu naye ni Mungu pamoja na watu wake. Bwana wabariki sana. Sasa ndio ningesema ya kwamba watu waangalie, tukue loyo mamu kweli sana. Mom and daddy walijaribu kutuonyesha upendo in front of the kids. United front. Hallelujah. Si mnaona kuna wale, yes, familia na kuona tena vizuri, barikiwa sana. May God bless you so much. May God bless you. Bwana wabariki sana. Washa tuonane, sababu tuko hapa ndio tuonane. Kwa hivyo I thank God for that family. Kama mnaona kama sio ukweli, nimesema mtu mmoja asimame aseme ya kwamba aliona mama yake na baba yake na hala kuwaonyesha, walionyesha about the unit. Let me tell you, if you are a mother there, if you are a father there, yes, show your children about unity. Wacha tuwache kukua wale wa mama. Yes, wale familia. Wow, glory be to God, ma'am. Tuko tuned sana. May God bless you very much. Sasa, wacha tukua wale wazazi. Unaonyesha watoto upendo. Yes. Washa kuambia mtoto kama wamezaliwa wakiwa wawili, kama wamezaliwa wakiwa watatu, ama wamezaliwa wakiwa wengi. Yes, show them. Yes, waitumia. Okay, may God bless you so much. Yes, waonyeshe vile wanaweza kaa pamoja. Yes, waonyeshe vile wanaweza kaa pamoja. May God bless you so much. Waje kumwambia huyu anaenda, huyu ni mbaya, ama huyu anafanya hivyo. Waje kumwambia mambo hayo. Kwa hivyo, may God bless you so much. Like, waje tuonyeshe watoto wetu kukaa pamoja, wakiwa pamoja. So may God bless you so much. Nawapenda sana, na tuendelee na kupendana, tuendelee kuonyesha watoto wetu upendo, na tuendelee kupenda yeye mzee apende bibi yake, na bibi yake apende bwana yake, na wote wawili wapende watoto wao. Na hiyo doa nakwambia ya kwamba itasimama, na itasimama kabisa. So may God bless you so much. Nawapenda sana kwa kunipatia, yes, hiyo wakati, that 1 hour yenye tumesugumuza na nyinyi. Najua tumepata kitu, hata mimi nimerefuka, hata nyinyi mukierefuka. So may God bless you so much. Wacha tupende watoto wetu. Virginia, God bless you, for your word. May God bless you. Kwa hivyo, Bwana wabariki sana. Tutaendelea na kukutana, tutaendelea na kuenkalejiana, tutaendelea na kutoa our testimonies, yes, na tutaendelea na kutoa our challenges. Musinyamaze na challenges yenye munapata ama yale munapitia. Washa tuwe tukiongea. Yenye unapitia sio ile Mwagi anapitia, na yenye Sara anapitia sio ile, yes, Janet anapitia. Na through kuongea, yes, tutaelefushana. Ndio unaona Mwagi ataenda apate Joroge anapitia hii. Najua alisikia, yes, Sara alipitia kama hiyo. Yes, atajua vile atamwambia. Kwa hivyo, washa tuelefushane, na washa tuache kukaa tukinyamazia na shida zetu. Hiyo kunyamaza ndio ina end up na kukua na depression, ndio ina end up inaleta high blood pressure na sukari na ulcers. Washa nikwambie, it is good to spoken it up. Mimi ni wale watu wa kukaa nikiongea na yale yananiuma ndani yangu, sikaagi nayo ndani yangu. Mimi husema, mimi hushare na watu, na through that you are healed, na unasikia kwa unaweza. Wow, good word, ma'am. Mimi niliashwa na akaoa nake mwingine, hata akasaidia mtoto mwingine. Hallelujah. May God bless you so much. But bo hawezi mpe mtoto wake. Ma'am, please help. Yes, imagine ati mzee anaenda anaoa mtu mwingine, na through kuoa hata huyo mtu mwingine, yes, hata hasaidii watoto wake. Kwa nini uzae mtoto na umuashie mama na ukae kama
Iwasa ni kuambie hata wanyama na agariaga. Ebu jaribu siku moja. Yes. Mnyama yeyote. Ujue mnyama yeyote amezaa mtoto. Yes. Mnyama amezaa mtoto. Ede ujaribu kunyang'anya huyo mnyama hata kama ni kuku. Yes. Ile mnasemaga iko na mafikirio mabaya sana kidogo sana. Ujaribu kuenda kuchukua. Yes, ako kashui kadogo. Mnyama anakukibiza. Yes, usiende na mtoto wake. Na bona mtu mwenye akona mafikiria, akili timamu. Yes, mtu akona mfano wa Mungu. Anaweza saa mtoto wake na akona mtoto. Na ukae mahali ukijua ya kwamba yes nilizaa mtoto mahali lakini unajifanya kama huelewi na kama hujui. Tafadhali tafadhali wasee, wacha ukae ukijua hata kama ulioa mke mwingine, kumbuka ya kwamba kuna damu yako mahali. Wakati unakula nyama, wakati unakula boga, wakati unakula ugali. May the spirit of God, mame God bless you kwa kujitoa na kuongea yale watu hawataki kuongea. Yes. Ka ukijua ya kwamba ukikula kimeza hiyo nyama. Ka ukijua ya kwamba ulisoma mahali. Hata kama ni kasichana, ulienda ukakazalisha mahali bibi akiwa kwa nyumba. Yes. That is your blood. Yes. Ni msichana wako ama ni mtoto wako mahali. Ka ukijua hivyo. Na kama uko na 20, ka ukijua 10 patia huyo mtoto. Yes. Mama tuendele hadi saa 4. We thank God that you are mushoki. It is good. Ka ukijua ya kwamba uko na mtoto pale. Na huyo mtoto ni wako. Kwa nini uendeshe Mercedes kwa barabara? Kwa nini uendeshe? Yes. V8. Endesha ka fix. Na pengine hata unapatana na hako katoto. Na udakaona. Especially I thank God. Mwenye lajua kufananisha wa. I thank that God. Yes. Unaenda unapatana na mtoto anafanana na fulani kabisa kabisa. Unampita na unajua huyo kweli ni mtoto wako. Unasikia mtoto wako akikula shida. Wow, this is awesome, mom. Tell them. Amen, huyo ni baba watoto wangu. Hajali kabisa watoto watatu miaka 4-7. Hallelujah. Just imagine. Na mtu analala na anamuka. Na akijua ya kwamba mtoto wake anatesa. Washana na bibi. Bibi hana hata kidogo. Lakini hata kama hamuogei, jua kuna damu yako, akona damu yako. Patia damu yako, kenye inahitaji. Let me tell you, huyo mtoto, aende akue a strict boy there. And you are the father. Huyo mtoto anasuguka huku akitafuta job. Hapati. And you have something you can give. Wow, good advice, I love you. Thank you very much. Uko na kitu unaweza patia huyo mtoto. Washa nikwambie, washa huyo mtoto ateseke. Washa mama yake aliye machozi usiku. Kuna Mungu biguni, mwenye na kuangalia. Na wakati utafika kwa hukumu, kitabu ikiangaliwa, itaangaliwa kujulikane. Huyu ni Jenerika. Jenerika aliteseka alilia. Utaulizwa, Jenerika ni nani? Utasema nini? Utasema nini mbele za Bwana? Na ni pale tu ungemsaidia. Wase, be open to your wives. Yes. Sababu ya kwamba saa hii tumejua ukweli, hatutaenda kuzaa nje. Hatutaenda kuzaa nje juu tumeanza kupenda wake wetu, tumeendelea kupenda wanaume wetu. Lakini wala walizaliwa mbele. Wala walizaliwa. Yes, be open to your wife. Wacha kusema atakasirika. Yes, muogeleshe mzuri mwambie before I came to know. Before nijue, nilikuwa na mtoto fulani.
juu unaogopa, usiogope bibi yako, lakini ogopa Mungu. Sababu hata ukikaa, kama unamfisha uko na mtoto, na hata wale wengine ni wale, wanawede wanashukue bibi, akona watoto hata sio watoto wake. Hata wengine wanajua, wanakaa wakijua, Yesu ameoa bibi ya mtu na watoto wake. Na najua baba ya watoto hao ni nani. Ama wale wanaoa, na hajui huyo mtoto alitoka wapi. Lakini ameoa, amemlete kwa nyumba. Na unaona urithi yake, anapatia huyo mtoto. Lakini damu yake, kuna mahali inalilia. Na hashughuliki, hata hataki kujifanya kama anajua. Let me tell you, it will be not well with you. Sababu yule mtoto, wewe ndiye ulimzaa. Na kama ungejua, utachukua jukumu ya huyo mtoto, hungemzaa. Hakuna mahali kumeandikwa. Yes, amen. Nasikia kubarikiwa sana na hii sermon. God bless you so much. May God bless you so much. Hakuna mahali iliandikwa ati mtoto ati useme mtu ati alizaa. Ati useme alizaa. Kama huyo mama anaongea about watoto watatu. Ati hule anasema alizaa. Kama angekuwa peke yake, hangesaa kama angekuwa peke yake. Jameni mtoto ni wa mzee na mama. Kwa hivyo hata mwenye mezaa watatu wa nne, yes, washa kujifanya tisa hii, watoto ni wa mama. Watoto ni wako mzee na watoto ni wa mama. Jukumu ni zenyu wawili. Kama unataka kuoa hata wake watatu wa nne watano, yes, umekubaliwa oa. Lakini damu yako ipatie Kenya inahitaji. Kama hutaki huyo mama, utamtaka sababu ya watoto. Watoto lazima utawape. Watoto, yes, Mungu atawaona. Lazima utapatia huyo mtoto kama vile Mungu na wewe anakujali na anakupatia. Wacha nikwambie huyo mtoto, mtoto ni wako. Yes, na huyo mtoto hata kuwa wa mtu mwingine. Yes, mimi ni mama wa single mother. Yes, mimi ni mtoto wa single mother. Na mimi nateseka. Nikiteseka, pengine kuna mwenye alifanya hiyo kitendo na simujui. Hallelujah. Yes. Nikitetea wale wengine, hata mimi najiweka kwa hiyo boot. And I thank God. Yenye naogea yote nasemaga, mimi sio kuogea naogeaga, but ninaogea through experience. Nimepitia maneno yenye naogeaga ni yenye yote nimepitia. Yes. Niletewe power bank. Hakaria kwa kibeti yangu. Maneno yote mimi naongeaga yenye mimi yale nimepitia. Kwa hivyo wacha nikuambie. Mtoto akiteseka mahali. Yes. Na wewe uko hapo ni baba yako. Hata kama mimi sikujui. Ina nini? Ulisajimike. Hata kama mimi sikujui. Kuna mwenye nguvu anakujua. Na juli mnyima ulithi yake, utaulizwa. Lazima utaulizwa about that baby. Kwa hivyo wacha nikuambie, hii inashika sana wase. Hii inashika sana wase. Sababu hao ndio wamezoea kuzaa na kutoroka. Wanazaa na wanatoroka, wanaashia wa mama na jukumu. But let me... But wacha ni kuambie, kuna Mungu biguni.
Basi wacha nikuambie, kuna Mungu mbinguni mwenye anajua. Kwa hivyo hakuna mtoto hata mmoja alijileta. Hakuna mtoto hata mmoja alijileta kwa hii dunia. Kila mtoto, yes, alikuja kati ya watu wawili. Kwa hivyo tafadhali, musema hali yuko, na unajua uko na mtoto mahali. Yes. Mama hatukuoni. Kwa hivyo kama unajua uko na mtoto mahali, uko na mtoto mahali, na hata ushughuliki kama ukijua ya kwamba jukumu ni wewe uko nayo. Kwa hivyo may God bless you so much. Bwana bariki sana, sababu naye ni Mungu pamoja na watu wake. Sababu naye ni Mungu pamoja na watu wake. Kwa hivyo kila mtu ajue jukumu ya mtoto mwenye ulileta hii nchi. Sababu hadi ya umemuleta, lazima umfuatilie. Kwa njia yako, umfuatilie. Na from today, kama unajua uko na mtoto mahali, yes, na hukuwa unashughulika na huyo mtoto, kaa ukijua masomo ya huyo mtoto ni jukumu yako. Hata mkae na mama chini, hata kama hamuelewani, mutaelewana. Na kama hutaki muongee na huyo mama, tafuta wazee wenu wa kijiji. Tafuta pasta, enda umwambie kweli niko na mtoto mahali, na juu sitaki ku face the mother and I want to help the children. Yes. Peana haki ya watoto. Na ulee hao watoto mpaka hao watoto wajisimamishe. Yes. Kama huku take action. Yes. Kama huku participate kwa mtoto. Na ndio naona mara mingi. Let me tell you. Unaacha mtoto. Kama huyo mama anasema ako na watoto. Na hao watoto ni wadogo. Imagine single mother. Yes, washa. Wakanyange kwa milago. Watoto wakiteseka. But wajue mchaga. Yes. Yes. I thank God for your comment. I thank God. Yes. Yes, mukae mukijua ya kwamba huyo mtoto wako, ndio unaona wazee wengi, wakati umeacha mama ameachiwa mtoto, kama huyo mama anaongea hapo ameachiwa mtoto, unaona huyo mama hata kufanya kazi ni shida. Lakini anafanya jukumu, watoto wanakula na wakunywa. Mkae mkijua watoto hawajawekelewa mawe, watoto wanaendelea wakikua wakubwa. Na mtoto anaona vile mama yake anashoka akimtafutia na akimpea kitu ya kukula. Bila father. Na pole sana. Mshaga anaongezeka. Okay, yes, hiyo ni ukweli kabisa. Na wakae wakijua ya kwamba huyo mtoto wakati anakuwa na ameona vile mama yake anatezeka akikuwa mkubwa. Na pole sana kwa wasee wenye wanatupa wa mama wao, wa mama zao. Ati mama analea watoto akiwa peke yake. Before nifike mbale nilikuwa naenda. Mtoto mama umemuwasha na watoto wakiwa wadogo. Unakaa, unakula maisha pale. Unakaa hushughuliki na watoto hata hujuani. Wakati watoto wamekuwa wakubwa, ndio unakuja kunyenyekea kwa mama. Ukimwambia sasa nimeona makosa yako. Huyo wangu hata hajui school fees, hata colors are uniform, but God has been faithful to me. Yes. Si unaona? Let me tell you. Ati wakati watoto wamekuwa wakubwa, ndio unakanyaga pale pole pole kama kapusi kamenyeshewa, unakuja kusema ni kweli nimeona makosa yangu, kweli nilikukosea,
nilifanya hivi. Unakuwa mtu mkarimu sana. Unaongea yale maneno matamu matamu. Saa ile mama ameteseka ndio watoto wamekuwa wakubwa. Ati saa hiyo ndio unataka kurudi kwa nyumba. Hapo nitasema nini? Na maisha ulikula, umerudi saa ile umejua ya kwamba hakuna mwenye anakupenda tena. Ya? Let me tell you. Hawa watoto juu wameshughulia mama yake akiteseka. Yes, mzee hata kama utarudi pale, pengine kuna mama atakuitikia. Yes. Lakini let me tell you, wale watoto walijua mama yao vile aliteseka na school fees, akienda kuongea, yes, akienda kujitetea kwa shule, akiuza vitu, akipeleka, akilimalima kwa wenyewe, akisuguka na vitu na uji, akiuza ndio huyo mtoto asome. Na ndio naona wakatoto wanaenda wanabarikiwa, wanaenda mpaka majuu. Hallelujah. Na ndio naona mtoto analipia mama yake. Yes. Anasema mama yake aende akatembee. Na wewe unaachwa pale unaambiwa ukalishe nyumba na ukalishe ng'ombe na mifugo huko. Yes, hata hakuna kuandikiwa mtu, umeambiwa ukalishe nyumba. Na unasema ati watoto hawakutabui kama baba. Watoto wanakutabua kama baba yao. Lakini na wewe, yeah, you are not there. Yes, wakati walikuhitaji, wewe hukuwa pale. Tumesikia cases mingi, mama amegojeka mahali. Na unasikia wakati watoto wamesikia mama yao amegojeka. Yes, wanakibia, wanapeana gari. Yes. Anapelekwa hospitali kubwa, wanajaribu yao yote mama yao akae uhai. Wakijua vile mama yao aliteseka na wao. Wacha mzee ateseke, agojeke na kupigwa simu kuambiwe baba yenu hasikii mzuri. Na huyu ni ule baba. Hakushughulika na watoto. Naya huyo baba ataambiwa agaliliwe mara moja hapo ya kutuliza ugonjwa uchungu. Sio ati watoto wakutabui. Wazee wacha nikuambie, wacha tukue hapo kwa watoto. Tukue role model kwa watoto wetu. I thank God. Wangu hajui hata mtoto, but alinisupport mpaka mtoto akafika 6 months. Wacha niwaulize wazee tafadhali, sana sana hapa, hata tukisema a boy child hana wa kuwatetea, tunawatetea. Lakini most of the time mnazaa nje na mnaacha watoto, ama mnazaa na mama wakati mume divorce amekuwa single mother, mnamwashiria jukumu yote, mtaki kushughulika tena. Now it is very bad mzee na mama kuperekwa. It is very bad mzee na mama kuperekwa kwa serikali, ati tusamage serikali ingilie kati. That is very bad. It is very bad. Ampoke bati kwa mtoto wangu saa hii ni 5 years, na hata ajui shule na pesa ni gapi. Kama ulisupporti mama mpaka 6 months, mama mtoto akafika 5 years, hata sahi yako 5 years, hujui mtoto wadakura nini, hujui uniform. Wasa sometimes, wacha tuangalie, hata kama tunasema hamtetewi, hata nyinyi, wacha tukae mzuri, tukae tukijua ya kwamba tuko na mtoto somewhere. Yes, support, wacha tukue, wale watoto wajitoe na sisi. Tupende watoto na tuwaonyeshe upendo. Na through that, hata watoto, sometimes ukikana watoto vizuri, hata hivyo unaona mama, pengine anataka kukukerelesha, watoto watamcontrol. Watamcontrol. Juu wanaona father, yes, you are there for your kids. Kana vijana wako chini, ongelesha vijana wako. Kama mumekaa chini, waonyeshe na uambie wakikuwa wakubwa vile ungetaka wakae. Yes, yes, yes. Sometimes nakaaga hapa na watoto wangu. Yes, na siku moja nikiongea na wao. Tunawaongea na waambia mjue ya kwamba, mkae mkijua ya kwamba
Sisi tunaenda kutezeka, tunaenda kuzeeka. Nyinyi ndio mtatushikilia kesho. Yes. Unaogelesha watoto na unaonyesha. Yes. Na unaonyesha mtoto. Yes, important ya mother, important ya father. What about kama mumegawanyisha watoto mara mbili? Yes. Munasema serikali iingilie kati na nyinyi ndio mlisaa watoto. Munakaa chini munalea watoto wenu vile mketaka, vile familia zile zingine wanalea watoto wao. But boy child please ati hawashukue but jueni kazi zenu, kazi si kupada begu na kupeana. Hallelujah. That is good. Hatutasema serikali sasa. Yes. Muse mulizana mama, mukiwa wawili, washa wajipate. Yes. Kwa nini tuwale bukae chini? Na wewe mtoto ni wako, mtoto ni wako, mtoto ni wenu. Ati sasa nianze kufuatwa na kiboko. Wewe ndio utasomesha. Na by fire, by force, usomeshe. By fire, by force. Wewe ndio utapeana chakula. Yes. By fire, by force. Utakana watoto. Sasa hiyo tumeaguka mtihani. Tumeaguka na mtihani na tungetaka watoto wetu wakae ati tukiwa wakubwa tupata watoto wawili watatu. Niliona sisi tulilelewa tukiwa grupu mbili. Na ikifika hapo, tunapelekana kwa serikali, ndio mama anaamurishwa, yeye ndiye atakuwa anasomesha, huyo anapeleka hospitali, hiyo ndio mfano, na ndio unasikiaga kitu ikisema, kuwa inajirudia, inajirudia, unasema, ilijirudia. Kwa hivyo mimi maono yangu, vile nikionelea, kama umepanda begu mahali, fuata hiyo begu. Hallelujah, fuata hiyo begu. Yes. Huyo mtoto ni wako, ni damu yako. Yes! Kama wanyama wanafuata, na wafuata mtoto wako. Usijaribu kumeza kitu, ukijua ya kwamba. Ukijua ya kwamba. Usijaribu kumeza kitu, ukijua ya kwamba, kuna mtoto anateseka mahali. Ukijua ya kwamba, uko na mtoto mahali. Meza ukijua munagawana na mtoto wako. Yes. Kwani nyinyi hamufurahiagi mukiona baba bahari, baba ako na watoto wake wote. Ama mama na baba wako na watoto wote. Hata kama ni hivyo, hata kama hamutaki wa mama, kwa nini tena mugawanyisha watoto? Hata kama hamutagawanyisha watoto. Yes. Kwa nini usikubali hao ni watoto wako na uwasaidie? Na ufurahi ukiona watoto wako hawatezeki. Kwa nini ukae na watoto hujajisalia hao watoto? Si uwapeleke kwa baba yao? Yes, shughulikia watoto wako. Yes, shughulikia watoto wako. Somesha watoto wako. Furahi ukiona watoto wako wanavaa mzuri. Hata kuna haya, hata kuna haibu kubwa sana. Kama mzee uko mahali na umezaa mahali. Yes, mtoto wako asaidiagwe na mtu mwingine ukiwa uhai. Yes. Kuna kitu imeharibika mahali. Washa wasee, tusaidiane na wamama watu. Washa saidiane na wasee wenu wa kijiji. Kama utaki kuwapea na bibi yako, lakini usione damu yako ikiteseka. Hata kama huna hiyo pesa mingi. Huna pesa hiyo mingi, lakini si uliza. Huna pesa mingi, lakini uliza. Kama ni boga tu unapata ya bao na uganusu. Ta kama ni watoto watano. Yes, patia jirani apelekee hao watoto. Yes, mama ataelewa. Yes, na hao watoto watashukuru. Ukipatana na watoto wako, yes, salimia watoto wako, wajulie hali watoto wako, yes.
kama utaki kuogea na mama, watoto ni damu yako. Yes, ogea na watoto. Yes, ni siku gapi uliogea na watoto wako wakakataa kukuongelesha. Yes, mtu aseme hapo asimame, mimi usema. Yes, nilijaribu wakakataa. Lakini wewe mzee, ogea na watoto wako. Wajulie hali, wabia watoto. We, unapatana na mzee, na hata hawezi toa, hata shilingi 10 hivi, apatia mtoto wake akakule switi. Kwa nini ukidharau mama yake? Kama upendi mama yake, uadui naingilia wapi kwa watoto uliza? Watoto wamekufanyia nini? Yes, watoto hawana hatia yoyote. Yes, they are innocent. They are innocent babies. Yes, they are. They are. Yes. Watoto tupende watoto wetu. Tuwapende. Penda watoto wako mzee. Penda watoto wako mama. Yes. Sababu hata kuna wamama wengine pale. Yes. Wenye wakikosana na bwana zao. Nao wanatoroka, wanasema nitamwashia watoto. Ati kama amenitendea hana haya na mimi nimewaashia watoto. Mama washa nikuambie mahali yuko mama ni mtoto. Yes, mama ni mtoto. Na hakuna mzee yoyote na niabiwe. Na ndio unaona wazee wanaenda wanasahau watoto wako. Wow. Na anasahau na anajifanya hata mkikutana anajifanya hakujui. Yes, anajifanya hakujui. Kwa nini na alikuleta hii dunia? Ati hata mimi niseme kuna mtu tulikutana akaniambia mimi ndio baba yenu. Yes, hujawahi kuona mwenye mlikutana akwambie. Hivyo ndio watu wale wengine wanafanyia watoto wale wengine. Unapatana na mtoto wako. Na uko na opportunity mzuri bahari. Yes. Hakuna mzee maskini, hiyo nitasema. Hakuna mzee maskini. Yes, I pray that may God give me a good husband. Yes. Akupatia good husband. Mwenye hata disown. Yes, your children. Mutakutana akiwa na opportunity mzuri. Wasee hubarikiwa. Mungu anasema wasee ni kama Mungu. Yes. Ukiombea watoto wako, ukibariki watoto wako, watapata nafasi. Why do you curse your children? Na waja kufanyia kitu. Ati juu sasa hutaki mama yao, unaanza kukasi the children. Yes. Naye Mungu atakukasi before you curse your children, you be cursed. Sababu naye Mungu, macho ya Mungu, ama mafikirio ya Mungu, sio kama ya mwanadamu. Mungu ataangalia aone ya kwamba umeshukia mama yake, ndio sasa ukaanza kukasi watoto wake. Na watoto hawana hatia. So our God, Mungu wetu sio kama mafikirio yetu. So you will curse the baby is hawatashikwa na ile curse. Wewe ndiye Mungu atakasi. Kwanza umekosa hiyo jukumu. Oh yes ma'am. That is good. That is our God. That is the God we serve. Kwa hivyo mimi ningetaka kusema ya kwamba mama uko mahali, uko na hao watoto, usilie. Usilie na usiregret na usihate your children. Wapende sana. Wapende sana hao watoto wako. Na mama mwenye ameacha mtoto wake. Yes. Na bado hakatazwi kushukua hiyo mtoto. Jujana nilienda mpaka polisi. Wakati nilikuwa napeleka ule mama hospitali, unajua ni lazima ningepitia police station ndio ni report, sababu mimi I am a stranger to that family. Sitalia mama, nawapenda sana. Wapende sana na usilie. Lakini wakati nilifika pale police station, nilipata mtoto ako hapo. Amelala hapo chini, mtoto mchafu sana. Sometimes kama these days nikiona mtoto humuangalia sana.
Mimi namuangaliaga sana because mimi napenda watoto wangu sana. Kwa hivyo wakati nilikuwa pale nikiandikisha, ninataka kupeleka mama mwingine hospitali, nikasikia askari akiniambia. Yes, na akaniambia ni usio ndio uangalie vile kwa nini aliniambia na sio lazima angeniambia. Mimi sikuende juu ya mtoto na mtoto wako pale na mimi niko, akaniambia hebu angalia in our community. Yes, huyo mtoto akona baba yake, akona mama yake. Yes, na wameashiria huyo mtoto because of kutoelewana. Mtoto akapotelea katikati. Sasa mtoto ako kwa serikali. Wacha nikwambie huyo mtoto akiwa kwa serikali. Sasa huyo polisi aliniambia. Yes. Watu wanapatia serikali jukumu kubwa sana. Kwa nini usiangalie mtoto wako mzuri mzao wawili? Sasa mtoto amepotelea kwa pale akona ja. Mzao uko shughuli zako, mama uko shughuli zake, mtoto amepotelea. Na unaona kwenye kuna divorce, watoto wanaenda wanapotelea. Masomo yao inakuwa baya. Hallelujah. Huyo mtoto hauna uwezo wewe mama kama mimi kupeleka mtoto wangu college ama university. Lakini kama tungekuwa wawili, yes, hata kama hatungekuwa na pesa, tungejua, tumefikiria watu wawili ni nguvu. Tungesema ya kwamba huyo mtoto hakupita mzuri, tunaweza mpeleka college. Yes. Ama tushukue loan, tutalipa tukiwa wawili, mtoto aendelee na masomo. Lakini kama ni hivyo, si mtoto atapotelea hapo katikati. Angalia masomo ya watoto wa single mothers, wa wale familia yenye imefujika. I am telling you, tuombe, yes, those marriages. Yes, marriages zisimame juu watoto wetu wanateseka. Yes, masomo yao ni baya. Yes, hawana watoto ama mafasi yao. Unapata wako na shida. Na we mzee uko pale, mama ako pale. Hapo tuangalie mzuri sana. Kwa hivyo, washa tushikiliane sisi pamoja. May God bless you so much. Na wapenda sana. Bwana wabariki sana. Sababu naye ni Mungu pamoja na watu wake. Mulisema tufike saa ine na nimeona tumefika saa ine. Mimi najua hata kama, yes, hata kama ni kesha, together up to the morning, I have a lot to share. Sababu ya kwamba, nimepitia mengi, nimejionea mengi, yes. Na juu ya hiyo, yes, I have something to share with you. Kwa hivyo Bwana wabariki sana, naona masaa imeenda sana. But tomorrow, saa kama hiyo saa mbili na nusu hapo, tukutane tena, tuendelee na tujue vile tutakaa ndio tukaweza kupona roho zetu. Kwa hivyo mama uko pale na uko na watoto, usilie tena. Usihagaike. Usiashirie watoto wako. Shikilia watoto wako. Usitake watoto wako waende wakaobe. Usitake watoto wako waende street. Jaribu mahali utaweza. Na ukijaribu mahali utaweza, naye Mungu hapo pengine atakushikilia. Adi huya, what you are praying, tunaomba ya kwamba Mungu akaweza kuguza wazee wenye wote wako na watoto nje. Yes, wakaweza kukumbuka watoto wao. Na wakaweza kusaidia watoto wao. Na wakaweza, yes, kumove with them. Yes, na waonyeshe ile upendo mtoto amekosa. Washana na mama yao. Yes, wimbo, watu wanasema wanagoja wimbo. Ni kesho. May God bless you so much. Kwa hivyo hiyo upendo tuonyeshe watoto. Na tuwapende sana. Na uanze kumtafuta mahali yuyo mtoto hako. Yes. Na uanze kumutafuta. Juu kuna swali moja utaulizwa na Mungu.
Good night, may God bless. Be with you and your family, ma'am. And say hi to Lucy Nyawela, your girl. May God bless you so much. Nawapenda sana. Kwa hivyo Bwana wabariki sana. And now, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you and me and our family now and forevermore. Amen. Please, when you have just subscribe my channel, Virginia Wangari TV, yes, do it. Share with the others, like, and click the bell. May God bless you so much. Tutapatana early in the morning from 6:10 hapa. Tutapatana hapa. Ndio tusikie naye Mungu vile atatuambia. God willing. Because he lives, we shall face tomorrow. Good night. Shalom. Nawapenda sana. Amen. Amen. Amen.